Mimi na shilingi 1000. Asante sana. Padri wefu ameingia kweli? Nani atasimamia maneno ya padri hapa? Chairman yako wapi? Ama chair lady? Asante sana. Mafuta ya padri shilingi 1000, mteme kutoka Makunga family. Asante. Ropno. Nono. Wasomi baskare, wasomba bilibano. Ramwa kubola kwa somo wani ndowai. Msifu Yesu Kristo. Mulala arasoma anga madili arumakoreka siya kedari okundi haya ingira nasi nivobe mile patanita. Sasa wanafunzi, sisi tumesifika hapa kusaidia nyinyi. Wacha niongee Kiswahili labda mwelewe kilugha hii ya Kibuguzi. Umeona Kibuguzi? Asante sana. Naona kwa kirana nani kingere hicho kana kulele mayo yenyewe ino towards your school fees, so that mukifungua shule at least iende kupunguza school fees ya masomo yenu. Mwami treasurer bara we pangile. Yes, asante. Esendi tayari sikira busomi bali kumusinga kunusia ozita. Ona hapa busomi silingi 1017. Basi